Hili, Your Excellency, tangu mwaka wa 1948 kanisa hili likianzishwa, hatujawahi shiriki ibada na amri jeshi mkuu. Leo hii katika historia za divine, na nyinyi mnajua hii ibada ingefanyika hapa tu karibu kwa jirani hapa, lakini kwa mapenzi ya Mungu mnaona mahali iko. Hiyo inamaanisha mambo hayako vibaya. Hivi karibuni sisi tutaingia hapo, lazima tufanyie mkutano hapo. Tutakuja hapo, iko kiwanja hapo mzuri, na tutakanyaka jini tukisema shetani afanye namna gani ashindwe. Tunaendelea mbele. Leo sio siku ya siasa, ni leo ni siku ya ibada ya askofu. Lakini watu wa ADC, Your Excellency, wana imani na uongozi wako na wanakupenda. Askofu, kwa heshima kuu nataka niwatambue viongozi wa kanisa hili, sio kwa kukuja hapa mbele kuzungumza, lakini rais pamoja na askofu wetu mkuu na rafiki yetu mkuu gavana wa Nairobi, pamoja na umwana wa Hana Musalia Mudavadi mwenyewe yuko hapa. Unajua mheshimiwa rais, huyu Musalia ni kijana yetu. Hata kama ni mtu ya polepole, sisi tunapenda yeye, ni mtoto yetu. So Musalia, endelea kuwa polepole namna hivyo. Usilete kimbelembele hapa kwa rais. Kuleta kimbelembele hapa mambo itakwama na unaweza pata huko kwa shida. Na sisi hatutaki mambo ikwame. Si nyinyi mnasema Musalia atulie? Ama mnataka kuwa na kimbelembele? Musali afanye namna gani? Hapa kuna pastors wa African Divine Church. Pastor